Ibrahim. Hi. How are you? Mambo? Siku nyingi nazo. Tumekaa sana bila kuonana. Lakini Mungu ni mwema tumeonana. Niko mzima, unaelekea wapi sasa? Mimi naelekea na hapa kwa shule. Kuna mkutano leo ya wazazi naenda ku present my wife. Mkutano wa wazazi? Leo nasema ni mimi naenda. Wewe unaenda mkutano wa wazazi? Si ndio? Kwani kuna nini? Mwanaume wa kwanza. Hauna ile au feel aibu bwana? Hey, ukijikuta katikati ya wamama, ngoja wewe. Ukijikuta katikati ya wamama, wewe ni mzee trouser peke yake. Hiyo ni ya wamama mkutano wewe. Sikia aibu juu ya watoto yangu. Si aibu. Yeah. Hebu imagine uko pale wewe ndio tu mwanaume au wengine wote ni wamama. Basi nina wa represent, nitatoa sauti yenye hawezi toa. Lakini wewe ndio unakuelewa, unaogopa pengine kwako umekaliwa. Wewe unajua wewe. Wewe acha stories za kwako. Na by the way Brian. Wife yako alipata job? Wife yangu? Kwa nini? Kwetu kuna nafasi ya kazi. Kazi? Na vile wewe ni rafiki yangu hata tumekutana ni poa. Ah, by the way mke wangu hana kazi. Nitaka kama hajapata kazi niende nione kama ataingia. Mke wangu hana kazi na namtafutia kazi. Na umefanya vizuri sana. Pengine hata kulikuwa na kusudio tukutane na wewe. Hajawahi pata job? Hana kazi. Jua anafanya? Atafanya nini? Amke asubuhi saa 11 afanye maandalizi kuandaa watoto kwenda shuleni. Saa 11 ndege ikilia. Alafu pia mimi niandae niende kazini, abaki pale akula, akigeuka hivi mayai, akigeuka si hata pasuka umama bwana. Atoke chapati, akigeuka hivi tu kula tu hapa. Arafu, kama mtu. After hiyo? Eh? After hiyo anafanya? Sijui saa 8 aondoke aende aanze ati maandalizi tu ya nyumba. Kazi tu ni nyumba tu. Kupiga deki. Deki, kuosha nyumba, kuoga. Jioni nikitokea apokee watoto. Mimi nikikuja nipokee, aanze mashughuli za sijui sapa. Sisi tukienda na kuwatch TV. Alafu sisi tukienda kulala. Analala saa 5. Saa 5. Saa 5 za usiku. Na bado hana kazi? Si nimekwambia hana kazi, nataka kazi, aajiriwe afanye kazi. At least nikilete na yeye nale. Nikileta na yeye analeta. Sasa fanya hivi. Mlete kesho. Kesho asubuhi za vidi. Si unajua ofisi yangu? Tumlete kwako. Kuna vacancy ya kazi kwa kampuni yetu. Lakini umeharakisha sana, fanya aje. Kesho saa 2 enda leta yeye. Fanya aje. Umefanya vizuri kwa kusema haraka. Si hata na kazi na ana kazi. Si wacha nikuambie basi. Kuwa mpole. Fanya hivi. Kesho wacha niende mashambani nitafute msichana wa kazi mwenye atakuwa anafanya hizo kazi. Hata si mmoja. Kazi ya nyumba ni kali. Nitafute wangapi? Nitafute hawa wawili wa kufanya hiyo kazi. Wawili. Ndio sasa tuseme kesho kutwa. Akuja aanze kazi. Sasa Brian, wewe naona kichwa yako haiko sawa. Sasa ni matusi tena. Hebu tingisha hiyo kichwa yako. Ni matusi. Ni maji iko ndani ama ni akili? Yako iko nani? Yeah. Ni matusi. Obvious kichwa yako. Kweli. Wacha kesho nitafute nini? Watu. Wacha nikuambie Brian. Wacha nikuulize swali. Niulize basi. Umeniambia huyu mama anaamka saa ngapi? Anaamka saa 11 za asubuhi. Analala saa ngapi? Analala saa 5. Lakini hiyo si kazi anafanya. Anakupelekea maji wapi? Sio ni kazi yake. Kwani unajipelekea? Yeah. Unajipelekea maji. Ni kazi yake. Yeah. Yeah. Anapeleka watoto shule. Si umeniambia haya yote? Yeah? Nimekwambia yote. Anawaendea shule. Anawatayarishia lunch. Sapa hapa, anakupashia tu maji tu wa miguu. Unajishoshora hapo polepole. Yeah? Mhm. Alafu huyu mama bado umheshimu atiana kazi. Yeah? Unaenda kumletea wasichana wawili wa kazi. Si ndio usito wa kazi yenye anafanya? Nataka kusema hiyo ni kazi. Yeah. Nataka kusema hiyo ni kazi. Hebu siku moja umpe just one day off. Yeah. Fanya aje. Ufanye hiyo kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Utalala hautaamka na kuapia. Nimekuelewa. Enda ukihubiri hiyo injili. Ya vijana kama nyinyi wenye wameoa juzi. Si watoto wako ni wawili tu? Lakini nitaongeza. Enda ukiambia wao wazee ukiwakuta, waheshimu kazi ya mama nyumbani.